Funga macho dakika tano tu. Mungu anatoa watu anaingiza watu wa utukufu ya pili. Mimi nimeona watu nilikuwa na binti moja nilikuwa naemba Mbeya. Baada ya kuombea alikuwa naemba watu wanasimama wanatembea. Anaimba Mungu anapona watu hajatoa siji lakini Mungu ameinua sasa hivi kwa Amerika. Kupitia tu huduma ndogo Mungu amevitilize pale bahati maisha yake sana. Mimi naamini iko na watu Mungu atainua jioni ya leo. Amen. Shika mikono yako mbele, sidikize mimi naenda kuabudu kwa chini tu. Iko na nguvu kubwa sana ya Roho Mtakatifu. Anza kuona kazi yako, anza kuona biashara yako, anza kuona masomo yako. Nataka Mungu afanye kitu gani? Nasema ndani ya dakika tano tu iko na watu maisha yanabadilika. Hata wewe ni mgonjwa, hata uko na shida ya pesa, hata uko na shida ya mwili, hata uko na shida gani, hata uko na ndugu zako wamefunga magerezani mahakamani, nasema Mungu anaingia ndani ya shida zako, anakutoa na kazi ya na utukufu ya kwani anakuingiza na utukufu ya pili. Oh, biashara gani wewe hujafanya ya kwanza ili kufu ya pili imekufa mpaka watu wanakufunga majina na majina lako, lakini Yesu anataka kutembelea. Niko na nguvu kubwa sana ya Roho Mtakatifu. Eka ya baba sekretari, natangaza kwa njia sasa kila kitu kilikuwa inatesa maisha yangu kwa njia sasa nasema iachie katika jina la Yesu. Wewe roho pepo ya magonjwa ya mwili ya mifupa, roho ulikuwa unasumbua cha watu, nasema kwa njia sasa anza kuachia katika jina la Yesu. Wewe shetani umezuia maendeleo, unazuia maendeleo ya watoto wako, nasema kwa njia sasa anza kuachia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Eka ya baba sekretari ya baba. Asante Yesu kwa ajili ya huduma. Asante kwa ajili ya neema yako. Baba tunakuinua na kubariki katika jina la Yesu. Anza kushukuru Mungu. Anza kushukuru Mungu. Mwambie Yesu asante kwa sababu maisha yangu yamebadilika. Oh,
unaweza kukaa dakika tano tunabariki. Amen. Nataka kutambulisha watu ili kusaidia. Mungu abariki sana. Nataka tutambulishe watu kwa